na ile akumpiga mti. Hiyo retire hapo saa hii, unajua sasa Kiari ame kodi Kiari Kiari ya ugei na watu. Mhm. Eh. Mhm. Ame kodi Kiari kabisa. Mhm. Aya utanipigia basi. Mm, but you also look nice. Unajua when mtu api. When mtu api. Lakini nakupenda sana. Eh. Ah, sasa unajua mimi najua. Lakini unarudi unasahau unaniweka deficit cover. Eh, nakora shida. Wewe ni dad, nimekwambia mambo yangu na wewe. Hata kama unasema mshongo ni mtu mbaya, sijui ma recording siku anika. We used to record cartels. Kuweka mambo ya public confidence, not friends. Tumeanza kuongea na wewe, this is the 7th month. Umesikia mambo yangu na wewe mahali? Eh? Aya. Wacha nikuonyeshe matiti. Hebu fungua. Unione. Napo sitaonekana kama sisi ndio kuna kamera hapo juu. Hiyo hapo. Kwani na wako na nani kama? Eh, fungua Martin nione. Eh, ndio ndio ndamu sana inaka. Eh. Hebu fungua. Eno nasura na. Wewe ndiye hatari. Sasa. Eh. Sasa matia ya chukui siku yake. Eh. Eh. Uh-huh. Eh, unajua kama kasi kwa tarehe. Eh. Ya pia matia ya chukui siku zake. Mm. Eh. Haya, wacha tuombe Mungu kama kwa toa pili itatusaidia tuone. Umefanya hili? Almost. Submissions. Eh. Submissions huko. Submissions. Eh, lakini kule I think they follow the law. Eh? Kule they follow the law. Hapana, huko ni law, huko ni law. Eh. Ni law. Ah, huko. Huko hakuna hiyo mchezo. Ah, wapendi aibu. Hiyo ya kuchukulia kwa cheo hakuna. Eh. Huko hakuna hiyo mchezo. Kabisa. Naenda Mengu. Eh. Ni wapi umechukulia pesa kwa cheo? Ah, utafiwa, kuna watu wa kuingia kwa choo. Kuna mahali